At least 6,000 locals are expected to benefit employment from iron steel processing factory set to be established in Voi, Taita Taveta. This follows few days after President William Ruto announced job opportunities to the locals due to an increasing number of investors. Munajua tumekuwa tukiambiwa ati iron ore ya Taita Taveta ati si nzuri, oo sijui kuna nini, sijui kuna nini. Lakini hiyo ilikuwa porojo. Sasa kampuni imekubali watakuja hapa Taita Taveta County next month. Mimi nitakuja kusimama hapa. Tumetafuta mwekezaji ataweka shilingi bilioni 10 katika factory ya mambo ya iron ore hapa Taita Taveta County. Speaking during the site handover ceremony in Manga area in Voi, Devki Group Chairman Narendra Raval urged the youth to apply for relevant job opportunities that will come along with the new iron steel processing plant. Lakini, one thing I promise you, kitu moja minapatia word yangu kwa watu ya Taita, sisi tabadilisha maisha yetu hapa ya maisha yetu. Sisi tapunguza kwa English watu nasema, to born poor is not your fault. To born poor is not your fault, but to die poor is your fault. Sister, fanya kazi pamoja. Guru na wakuja ni watu wamejieka chini, wako na mali na uwezo na vyo, lakini wametushikilia sisi wanyonge na wameletwa na Mungu kutukomboa. Sisi kama vijana, tukubali kukombolewa, tulinde ardhi zetu tuweze ku add value. 2014 nilianza CBO kule sehemu za Chavia kule upande ile, na kwa muda mfupi tukaona vijana zaidi ya 5000 na wamama zaidi ya 2000. Lakini vijana walipopata pesa kubwa kubwa walianza kujita ni handsome. Mimi mwenyewe wakanitupa. So naombeni mchezo kama hiyo isitokezee, watu wakue kitu kimoja. Saving. However, this comes as a section of residents from Kishushe area in Taita Taveta have long lamented over delayed royalties payment from previous investors. Kiwanda hiki kinapojengwa lazima tuangalie ile resources ama ile iron ore pale inatoka, changamoto za pale tumeziaddress namna gani. Kule kuna changamoto nyingi sana. Mawe yanachimbwa kutoka Kishushe yanabebwa na barabara haiwekwi maji. Watu wanaumia na vumbi na magonjwa. Kwa hivyo lazima tuangalie kama tutabeba mawe kutoka Kishushe mpaka hapa barabara iwe kwa maji. Na ikiwezekana tuwekewe lami. Kama nchi tumeshukuru bwana Guru again. Maana tumekuwa tukiangalia mambo ya value addition. Hii nchi haiwezi ikaendelea mambo ya mining without considering value addition. The mega steel plant, set to kick off its operations in 8 months' time, is expected to boost the economy of the Taita Taveta and the central government. John Matava, Prime Africa News, Nairobi.